Shirie, tot o movita la Marta. Baba ya kijana, tamaa za dunia zitakupeleka baba ya kijana. Kumbuke mumba wako siku za ujana wako. Kumbuke mumba wako wewe, umtumikie. Tabia yako mbaya yatoka wapi? Tabia yako mbaya yatoka wapi? Mbona washangaza sana? Na hiyo tabia yako mbaya yatoka wapi? Tabia yako mbaya yatoka wapi? Mbona washangaza sana? Una bado unazo nguvu za kufanya kazi ya Bwana, fakiri mbona wajichanganya kijana? Umekuwa mzinzi, umekuwa mlevi, umekuwa mchawi, jambazi, unaogopesha kijana. Unakwenda wapi? Kijana, mbona washangaza? Kijana, wapi unakwenda? Unalewa na dunia. Mitindo ya dunia itakupeleka baba ya kijana. Tamaa za dunia zitakupeleka baba ya kijana. Mkumbuke mumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke mumba wako wewe. Vijana tulimo ndani ya Yesu tunafari usio wa kawaida. Mambe, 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 mambe. Vijana tulimo ndani ya Yesu tunafari usio wa kawaida. Mambe, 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 mambe. Mana kwake kuna amani, mana kwake kuna utajiri, mana kwake kuna heshima kwa Yesu ratele. Mana kwake kuna amani, mana kwake kuna utajiri, mana kwake kuna heshima kwa Yesu ratele.
kijana chana na tamaa za dunia, kumbuke mumba wako. Choto tangaze neno, choto tangaze neno, choto tangaze neno kijana, tumikia mumba wako. Kabla zijaja siku zilizo mbaya, mkumbuke mumba wako.